Okay, kwa utafungua expo. Sasa hapa na present app yako, utafungua expo, alafu utakuja katika projects hapa, unachagua hii Darlyft, utafungua master branch, tuta open hapa, hopefully ya imefunguka. Okay, kwa hiyo sasa tuna select ku create trip. Kwa sisi tutaenda hapa, tutasema hapa tunaenda let's say Ubungo, tuna find driver. Hapa trip imekuwa created ila driver hajapokea. Sasa sababu hatujamaliza bado application ya dereva, tutasimulate hiyo action kwa kutumia tutakopi URL yetu ya backend, alafu then tutaifungua hii hapa. Okay, imeshafunguka tayari. Kwa hiyo hapa tutaenda sasa, tutabidi tuende kwenye trips sasa ambazo ndio hizi. Tutaenda kwenye trips sasa. Hapa trip hapa inaonekana more recently ni hapa hiyo. Tutaenda katika trip ambayo ni more recently. Unaona hapa haijakuwa assigned dereva. Huyu hapa ndo dereva. Ni admin, huyu ni rider, Sisi tutachagua dereva hapo. Kwa sababu dereva akiaccept anatakuwa abadilishe ile app yake, inabadilisha status ya trip. Enda kwenye accepted, alafu ata-accept. Kwa hiyo kama iko successful, huku katika app yetu itaanza kuonyesha details za dereva. Okay. Hapa naona tumeselect trip ambayo sio. Hapa select hii, tutabadilisha status. Okay. Save hapo. Tutakuwa tunasubiria status ya dereva accept. Hapa tunaona dereva amesha accept, imeupdate huko automatically na imeweza support console sisi kupiga simu, kunegotiate price na dereva, kila kitu. Unaweza ukabonyeza hapa hivi ikatumia native app ya simu yako kukamilisha. Ukibonyeza tena hapa the same way utachat naye through namba yake hiyo, itapelekwa moja kwa moja kutokana na details za dereva ali accept. Kwa hiyo hapa kitu kingine dereva anachokuwa afanye ana accept. Kwa hiyo the same stuff tutatumia huku kwa admin, kwa sababu bado hatujakuwa na app ya dereva. Tutabonyeza save hapa. Kwa hiyo kama akisha save amepropose price, kwa hiyo sisi tunakuwa tuna uwezo wa kuaccept price au tukampigia tena labda abadilishe. Kwa hiyo in case tumeikataa, tutacheki naye, tutaambia labda bei kubwa sana, pengine akapunguza labda akaweka mpaka 3500, akasema bwana hii ndio fine upande wake. Kwa hiyo na sisi huku itaji update. Kwa hiyo kama tuta accept hiyo price yake, tutabonyeza accept, alafu trip itatupeleka sasa mbele. Kwa hiyo hapa tutakuwa unaweza ku cancel trip ikawa tena haiwi, au ukaanza sasa ku track. Kwa hapa dereva atakuwa anaona wewe uko wapi. Okay, hii location inaonyesha iko South Korea ni kwa sababu mara ya mwisho wakati nafanya simulation kwenye app ya dereva nilitumia emulator. Kwa hiyo emulator locations unaweka manual, kwa hiyo ndio tatizo. Lakini sio tatizo sana. Unaweza pia ukaja kwenye users hapa, ukaenda upande wa dereva ukambadilishia location yake. Kwa sisi hapa tutabonyeza labda dereva ameshatupik, kama ameshafika itacheki kweli ameshatupik. Kwa sasa hapa tutakuwa tunaenda. Kwa hiyo kadri unapokuwa wewe unaenda sasa, kwa sababu hapa tushasema tumekuwa picked, itakuwa ina track location mbili, final location na driver location. Alafu ndo ambao sasa hapo final inakuwa ni sasa na driver, lakini kwenye emulator kule niliweka hapa ya south kwa sababu hatukuwa na dereva. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha pia unaweza kaenda kwenye upande wa driver ukachange. Labda mwisho unaweza end trip hapo. End trip na kule dereva ana confirm kwa hapo, unaenda labda unaandika review yako, bwana best
best trip maybe. Okay. Kulingana na utavoamua kumrate, ukisubmit review yako basi trip inakuwa imeisha. Kwa hiyo sasa kuona hizo nini hizo trip status unaweza kuja ukaziona hapa hivi kwenye trip history. Hapa ndio utaona okay, hapa tulisahau kuweka price ionekane kwa sababu hii ni trip ambayo ishaisha. Anyhow tutai-update. Lakini the idea ni kwamba hapa zinakuwa zinaonekana trip zote ambazo request. Kwa hiyo hizi ambazo tulizimaliza haziwezi kuwa selected, lakini hizi ambazo hazijamalizwa ukiselect tu inakupeleka tena sehemu nyingine. Na kwa mfano kama hii tunaona hapa driver alikuwa ame accept, ila sisi hatukuwa tujaanza kupangiana price. Kwa hiyo after doing that okay, nadhani hapo kinachobakia kingine unaweza ukaenda kwenye account hapa, labda huyu tumekosea kumwandika driver test, tunaweza tukaandika rider test kwa tukisubmit hapa, kama kila kitu kiko sawa ni fresh. Kwa hiyo so far hii ndo application yetu for now. Hapa kwenye backend unadeal tu na hiyo trip, kama unataka kuchange vitu vidogo vidogo until the last application inayokuwa tayari, ambayo itakuwa ni ya driver. Driver mwenyewe vitu vyake havitakuwa vingi sana, itakuwa ni steps chache chache. Kwa hiyo kuona API za system unakuja hapa /APIs, unaona kuna API ambayo inaitwa trips kwa ajili ya trips. Kuna API ya check request, ndani yake kunakuwa kuna API 6 kwa ajili ya kufanya code hizo update na vitu vyote. Kwa hiyo sasa hizi combined ndio, hii ndio backend, hii ndio front. Ondoa huo ugumu wa kuzihost local, kuweka nglok, ndio maana hii imekuwa hosted, hii imekuwa hosted, zina communicate katika common ground ambayo ni internet, zote zinakuwa na assigned IP address. Ndio hivyo. Kwa hiyo ukitaka kupresent backend yako ina mambo hayo, kuna API, kuna /admin. APIs kwa ukienda hapa itakutaka uweke authentication ili uweze kuview. Kwa hiyo driver anaweza kucreate hivyo vitu vyote au rider kwa sababu amelogin, ndio maana inakuwa ni possible. Kwa hiyo so far hivyo fanya kwenye application yetu. Hapa ukirudi tena kwenye /admin, ukirudi hapa kwenye /admin unaona kila kitu kinaenda fresh.